ni njia moja tu ya kudhulumu tena wa mama. Parliament, wakati unapoenda parliament, ama wa mama wako parliament, haupasu kusungumza personal life ya watu. Hiyo ni personal life ya wa mama. Na mimi singependa kukubaliana na hiyo so, mazungumzo kwamba wako flower girls. Na sana sana kazi ya wa mama, mimi nikiingia hiyo bunge ni kwamba nahakikisha kwamba ninajua ile kitu imenipeleka pale. Ni shida ya wa mama, wana youth na walemavu. Na ninapaswa kucoordinate kazi ya county na ya national. Kuhakikisha kwamba program ya county na ya national simekuwa synchronized, ndio wa mama wapate kufaidika na wana youth. So sijaenda, sitaenda. Mimi mwenyewe ni mama ya familia. Sidhani kama niko na wakati ya kufanya vitu ambayo hasipaswi. Na nitakuwa very busy nikifanya kazi ambayo itahusu wa mama, wa youth, na kupitisha bills na kutengeneza laws. So inategemea utu ya binafsi na tabia ya mtu na vile anajipeleka, self-conduct. So kama mtu moja amekosea, isikue kwamba inakuwa generalized kila mtu amekosea. Na hata kama mtu moja amefanya vituko vyake, haipasi kuwa ni okina kila mama amefanya hivyo. So nadhani sisi hapa tumeketi hapa, we are women of integrity. We have our own values. We have our own missions. Na tuko na passion ya kuhudumia watu. So hiyo nyingine itakuwa ni sideshows. Inaitwa sideshows. Hasipasi kukuja kwa mainstream agenda. Na agenda ni what is your purpose na ni nini na kufanya uende kwa bunge. Na utakuwa held accountable ukienda kucheza pale. So we have a responsibility. Tunategemewa na wamama ambaye hawajui kuandika na kusoma. Na ni sisi ndio tunapaswa kwenda kuwakilisha. Thank you.